For short and funny videos, please follow me on a Vskit at jmatubia005. Nasi nilete yo dripi ya chai na unga sitamol. Hii unameza mara moja, mara tatu. Chukua moja. Aya. Sasa hii, utakupatia dozi ya chai. Iko na sukari. Iko na sukari. Unaisikiria uko ndani. Chawezana, nikikupea utawezana. Chawezana, manze mama yao nikikupata. Jachapa kama vile wetangula. Dear customer, your account balance is insufficient. Dear customer, your account balance is insufficient. Dear customer, your account balance is insufficient. Jesus! We do not work like that. I told you to go to the garage yourself. Yo, Maganda. Get out of here.